Leseni ya tatu, sura ya sita, tutaongea kuhusu nambari 16 na 17. Swali ya kwanza ambayo inaweza tokea hapa ni unazoulizwa, chora hadi zifike 16. Kwa hivyo hapa utapewa mraba 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Hapa kuna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Kumbuka hii ni 5 na hapa ni 10. Kwa hivyo ukiulizwa uchora hadi zifike 16, utachora. Kiangalia hii ni 1. Hapa chini yake kuna 11. 2 chini yake 12. 3 chini yake 13. 4 chini yake 14. 5 chini yake 15. Kwa hivyo 6 chini yake 16. Na hapo tumemalizana na hiyo swali. Swali la pili, chora hadi zifike 17. Hapa kuna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Unafaa kuchora hadi zifike 17. Hapa kuna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Hapa kuna 1 hadi 7 na unafaa kuchora hadi zifike 17. Kwa hivyo utaongeza ngapi? Hapa tumefikia 10. Kwa hili swali lingine tuliongeza 1 zikiwa zimefika 15 tukapata 16. Kwa hivyo hapa tafanya nini? Tunafaa tu kuchora kuongeza 1, 2, 3. Kwa hivyo zimefikia 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Na hivyo.